wasikilizaji watukufu wa mkutano huu mkubwa wa 54 unaojulikana kama Jalsa Salana, nimeagizwa kueleza kidogo juu ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jinsi alivyotoa haki za wanadamu kupitia hutuba yake ya Hijjatul Wida, au ni sahihi zaidi kusema hutuba zake za Hijjatul Wida. Kuna tukio kubwa sana la kihistoria lililotokea mnamo 571 AD na mfalme mjeuri mwenye nguvu nyingi aliyeitwa Abraha al-Ashram aliishambulia Kaaba mnamo mwaka 571 na kujaribu kuiharibu Kaaba. Kisha mwaka huo huo alizaliwa bwana wetu Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, ambaye kumhusu yeye Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa alayhi salatu wasalam kwamba nitamuinua mtume kwa ajili yako katika ndugu zako atakaye kuwa mfano wako, na nitatia maneno yangu mdomoni wake, na chochote nitakachosema nitakachomwambia ndicho atakachosema, na asiyesikia yale atakayosema kwa jina langu basi nitamfanyia hisabu. Kisha Nabii Isa alayhi salatu wasalam alieleza hivi kwamba nataka kuwaambieni mengi ila hamwezi kuyavumilia, lakini atakapokuja yule roho wa haki, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atawaonesheni njia zote za ukweli, kwani hatasema kutoka kwake bali atasema yale tu atakayosikia. Sawa na bishara hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mnamo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 571. Wenye busara na akili walimtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipokuwa katika utotoni mwake kwamba huyu ndiye mtume aliyebashiriwa na wateule waliopita. Hivyo basi alipokuwa na umri wa miaka 12 alienda na baba yake mdogo katika safari ya Syria, na njiani kuna mahala panapoitwa Busra ambapo Askofu Buhaira alikuwa anakaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika jirani na makazi yake, yule askofu alishuhudia kuwa miti na mawe yanaanguka kwenye sujda. Labda aliona kwenye njozi, naye alijua kwamba mtume aliyetabiriwa kudhihiri yupo katika msafara huu. Basi akamtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtolea nasaha baba yake mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ajaribu kumlinda mtume katika shari ya watu wa kitabu. Siku ziliendelea kupita na huko Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumu katika kumwabudu Mungu wake mmoja kwenye pango la Hira, na alipofika umri wa miaka 40 alianza kupata wahi wa Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu imetoa mafundisho kwa ajili ya mafanikio ya dunia na ya akhira kwa ajili ya binadamu wote, na kuweka haki za namna mbili juu yake: haki za Mungu na kuna haki za wanadamu ambazo zinatakiwa kutekelezwa katika kuishi na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifafanua kinaga ubaga haki hizo zote na kufundisha namna ya kutekeleza kwa kuonesha mifano yake yeye mwenyewe. Bila shaka yoyote, hulka na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam
zinaendana na Qur'ani tukufu na maisha yake matakatifu yameelezwa ndani ya Qur'ani jinsi yalivyoeleza Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba kana khuluquhul Qur'an, yani khulqa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zimebainishwa ndani ya Qur'ani tukufu. Wasikilizaji wapendwa, kila mtu anapitia hatua tofauti tofauti za maisha yake, na Islam imetoa mafundisho kuhusu kila hatua ya maisha yake. Mathalan, haki za binadamu akiwa baba mzazi au mwanae, haki za mama, haki za mabinti na za madada, haki za wazee na vijana, haki za ndugu na za marafiki, haki za mume na mke, haki za bwana na za kibarua, haki za afisa na za mtumishi wake, haki za majirani, haki za wasafiri, haki za tajiri na za aliyeajiriwa, haki za wajane, haki za aliyezulumiwa, haki za maskini na haki za mayatima, na haki za mahabusu na haki za watawala na za raia kwa jumla. Kila mwanadamu awe muaminio au kafiri anastahiki kupata haki hizi za msingi, kwa sababu ndizo zinazofanya kuwezekana kwa maisha ya mwanadamu hapa ulimwenguni kwa mujibu wa umbile lake. Kwa kifupi, hakuna sehemu ya maisha ya binadamu au nafasi ya mtu yeyote katika familia na jamii ambayo Islam haijaeleza haki zake. Ndani ya muda huu mfupi nitajitahidi kueleza baadhi ya haki zilizobainishwa ndani ya hutuba ya Hijjatul Wida sambamba na mada yangu. Inasemekana kwamba watu wa magharibi walianza juhudi zao za kutoa haki za binadamu mnamo mwaka 1215 kwa tamko la kihistoria la haki za binadamu la Uingereza linaloitwa Magna Carta, na baada ya revolution ya Ufaransa mnamo 1889 walitoa tamko lao la haki za binadamu. Kisha wakomunisti na wasocialisti pia walileta madai makubwa ya kutangaza haki za binadamu. Halafu mnamo tarehe 10 Desemba mwaka 1948 Umoja wa Mataifa pia walitangaza tamko lao la kutoa haki za binadamu kwa ulimwengu wote. Wasikilizaji watukufu, watu wa dunia hii wanaafikiana au hawaafikiani, ila ukweli usiofichika ndiyo huu kwamba mwanzo wa kutoa haki za binadamu ulifanyika katika pango la Hira kwa bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam mnamo Agosti 20 mwaka 610, na mfano wake mwema wa maisha yake ndiyo uthibitisho wake. Halafu hutuba za Hijjatul Wida alizotoa mnamo Machi mwaka 632 ndizo hatua zake za mwisho. Tamko la haki za binadamu lilikamilika kuzipitia hutuba zake za Hijjatul Wida, na Mungu mwenyewe aliwatangazia wanadamu akisema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa tamamtu alaykum ni'mati, leo nimewakamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleni Islam iwe dini yenu. Hapo kuna swali linaulizwa kuwa ni nani ana haki ya kutangaza haki za wanadamu, tena haki za wanadamu wa ulimwenguni kote? Kisha zati gani ina haki ya kuimpa mwingine hayari ya kutangaza haki hizo? Ukweli ndio huu kwamba nafasi ya kutangaza haki za wanadamu ni ya yule tu aliyemwomba binadamu kuwa kiumbe bora na kumpatia mahitaji yake yote. Binadamu au idara yoyote, hata kama wana akili za namna gani, hawawezi kuziwekea haki za wanadamu. Ndiyo maana kila tamko la haki za binadamu lililotamkwa na watu mmoja baada ya mwingine
lilishindwa kutoa haki za binadamu kikamilifu. Mwenyezi Mungu alimtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo hili, na Mungu alimwamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atangaze, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jamia, yani enyi watu, mimi ni mtume kwenu nyote. Na alisema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukutuma ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Wasikilizaji watukufu, utafiti wa dini zote kuu kama Uislamu, Kristo, Uyahudi na kadhalika unathibitisha wazi kwamba Mwenyezi Mungu hakumpa mtu yeyote nafasi ya kuwahutubia wanadamu wote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hakuwa nabii yeyote aliyepewa nafasi ya kutangaza tamko lolote la haki za wanadamu min ghairi ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Nabii Musa alayhi salam na manabii wote waliokuja nyuma yake walitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Na ama Isa alayhi salam, Mwenyezi Mungu amesema yeye alitumwa kwa wana wa Israeli tu, na yeye mwenyewe alisema, alikiri kwamba mimi sikutumwa ila kwa kondoo wa wana Israeli waliopotea. Sawa na vitabu vya mabaniani, kabila la Shudar hawawezi kuigusa Veda, yani kitabu chao takatifu ni Veda. Imeandikwa kwamba kama Shudar wakisikia Veda, basi shaba iwekwe katika masikio yao, na kama wakisoma basi zikatwe ndimi zao. Hivyo basi imethibitika kuwa Mwenyezi Mungu hakumpa nafasi mtume yeyote kwa ajili ya kuwahutubia wanadamu wote. Nafasi hii imetolewa kwa Mtume Muhammad pekee. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza hotuba yake ya Hijjatul Wida kwa maana ya ayyuhan nasu, yani enyi watu, wala hakusema ya ayyuhal muslimun, enyi Waislam, au ya ayyuhal lazina amanu, enyi walioamini, bali alisema ya ayyuhan nas, enyi watu, yani waaminio. Si mbele yake waaminio tu, bali dunia nzima imetangazwa kuwa yeye ni mtume kwa ajili yao wote. Na hutuba za Hijjatul Wida ambazo zilisikilizwa na watu zaidi ya 100,000, hutuba hizo kiukweli ni tamko na ilani ya haki za wanadamu wote kwa ulimwengu kote. Na kama wakuu wa dunia na idara mbalimbali za haki za wanadamu wanazifuata, basi dunia hii itakuwa chimchim ya amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hotuba yake, enyi watu, sikilizeni maneno yangu kwa umakini, sikilizeni maneno yangu kwa umakini, kwa sababu sijui kama tutaweza kukutana mwakani tena. Enyi watu, ni wajibu wenu kuzilinda heshima zenu, nafsi zenu na mali zenu, jinsi mnavyoheshimu siku hii, mwezi huu na mahala hii pa kuhiji, hadi mtakapomlaki Mola wenu. Yeye lazima atawaulizeni juu ya matendo yenu. Kama yeyote ana amana ya mwingine, basi airudishe. Haijuzu riba ya kila namna, isipokuwa mali zenu za asili ni kwa ajili yenu. Msizulumu wala hamtazulumiwa. Hii ndiyo hukumu ya Allah, kwamba riba imekataliwa. Nami nafuta riba ya Abbas bin Abdul Muttalib kuanzia leo. Damu za ujinga pia zinakataliwa. Kwanza kabisa ninasamehe damu ya Ibn Rabia iliyo juu ya Banu Lais. Enyi watu, shetani imekataa tamaa ya kuabudiwa tena ndani ya mwezi wenu huu, lakini atawatelezesheni kwa mambo madogo madogo. Hivyo jihadharini kwayo. Zama imerudi tena pale ambapo Mwenyezi Mungu alianzisha wakati wa kuumbwa kwa binadamu. Yani umestawi ardhini utawala wa Mungu tena kwa ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hakika idadi ya miezi mbele ya Mungu ni 12 na kuna miezi 4 ni mitakatifu kati yao. Enyi watu sikilizeni, wakina mama wana haki juu yenu na nanyi pia mna haki juu yao. Wake zenu wasimuite yeyote kwenye vitanda vyenu, kwani mnakichukia sana kitendo hiki, wala wasifanye ushirati na ubaya. Kama wakifanya hivyo, basi mujitenganishe nao kwenye vitanda vyenu na kuwakasirikia. Kisha wana haki juu yenu kwamba muwasimamie vyakula vyao na mavazi yao sawa na desturi, na kuwatendea kwa wema, kisha kuwaagiza vingine pia kuyafuata hayo. Nao wako chini ya miliki yenu wasio na uwezo. Mnawaleta kwenu kama amana ya Mwenyezi Mungu, nao wanakuwa halali kwenu kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Enyi watu, mcheni Mola wenu, salini sala 5 na kufunga saumu ya Ramadhani, toeni zaka na fanyeni hija. Mtini wenye mamlaka juu yenu, mtaingia peponi. Nalisema, enyi watu, muyafahamu vyema maneno yangu hayo. Enyi watu, muyaelewe hayo kwa vizuri. Enyi watu, nimewaacheni kitu, kama mtakifuata hamtapotea, ambacho ni kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake. Enyi watu, mufahamu vizuri kuwa Muislam ni nduguye Muislam, na msichukue chochote cha kwake isipokuwa kile tu anachokitoa mwenyewe kwa ridha ya nafsi yake. Muzirehemu nafsi zenu, enyi watu. Mola wenu ni mmoja na baba yenu, yani Adam, pia ni mmoja. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatangazia wanadamu wa kila nchi na wa kila zama kwamba inna rabbakum wahidun, yani Mola wenu ambaye anawapatieni mahitaji yenu na kuwaleni ni mmoja tu. Msimwombe yeyote mwingine, wala msimtegemee yeyote ila yeye tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafahamisha wanadamu wote ukweli wa kuumbwa kwao na kuwaunganishia katika ndugu, mahaba, mapenzi na katika usawa, kwa kauli hii moja kwamba kullukum abnao Adam, kila mmoja wenu ni watoto wa Adam mmoja. Wote ni wana Adam, na jinsi watoto wa baba mmoja wanakuwa na ndugu, mahaba na usawa kati yao, hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizalisha undugu baina ya wana Adam wote. Kwa Muislam, mwezi wa Hija na siku za haji na mahala pa kuhiji zinakuwa na heshima na utukufu mkubwa, na Muislam hawezi kuvunja heshima zake. Hivyo Bwana wetu tukufu sallallahu alaihi wasallam alisema katika hutuba yake ya Hija kwamba, enyi watu, jinsi mnavyoheshimu siku ya leo, mwezi na mahala pa kuhiji, hivyo ndivyo muheshimu heshima za wengine na mali zao na nafsi zao, kwani zina utukufu kwenu. Kwa mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafahamisha Waislamu wote kwamba kila Muislamu lazima alinde heshima nafsi na mali za wanadamu wengine. Ndani ya hutuba ya Hijjatul Wida, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza juu ya kuishika Qur'ani tukufu, kitabu kinachosema hivi: walaqad karramna bani adama, bila shaka tumewafadhili wana Adamu wote. Kisha kitabu hiki kinasema, enyi watu, tumewafanyeni makabila na makundi ili mpate kufahamiana, na alitangaza, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Ndugu zanguni, haya ni mafundisho ya pekee yasiyopatikana popote hapa awali, kwamba anayemuua mtu mmoja ni sawa sawa na kuwaua wanadamu wote, na anayefanya ufisadi ni sawa sawa na yule anayefanya ufisadi katika ulimwenguni kote. Kuna mambo ya riziki, elimu na afya yake, yote lazima yazingatiwe.
na utawala wa kila nchi una wajibu wa kuyasimamia, na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alijali haki za kila namna za wanadamu, tena za wanadamu wote, na kuwafundishia kumpitia mtoto wa Adam namna ya kumheshimu maiti na kuziki. Haya yote pia ni mafundisho ya mtume pekee kupitia Qur'ani tukufu na hutuba yake ya Hijjatul Wida. Hatuwezi kusahau tukio lile pale aliposimama mtume sallallahu alaihi wasallam akiheshimu maiti ya Myahudi, na alipoulizwa au alipoambiwa kwamba ewe mtume, huyu ni Myahudi, alijibu ambayo maneno yake yanatakiwa kuyaandika na vino vya dhahabu na kubandika kwenye ofisi ya Umoja wa Mataifa kwamba alaisat nafsa, je, huyu sio nafsi? Hata kama ni Myahudi, kama ni mkafiri, kuna nini? Nafsi ni nafsi. Kwa hiyo alitunza haki ya kila binadamu wa aina yoyote. Kwa ajili ya kutoa haki za binadamu, sheria, kanuni na taratibu zote zilizoundwa na mikono ya watu zimeshindwa vibaya kutoa haki za wanadamu, hata haki ndogo ndogo zinazokuwa ndani ya uwezo wao. Kutokana na taarifa zinazorushwa mtandaoni, kuna watu milioni 122 wanaokabiliana na njaa kila siku, na bilioni 1.1 ya watu wanaopigwa na umaskini, na milioni 70 ya watu hawapati maji mazuri ya kunywa. Takwimu ya aina hizi zinathibitisha kwamba tamko la haki za wanadamu la Umoja wa Mataifa limeshindwa vibaya kutekeleza haki za wanadamu. Watu wale tu wanapata haki zao ambao nchi yao ni kubwa na yenye nguvu. Kama idara hizo zinapenda kutekeleza wajibu wao, basi lazima wafuate maagizo ya Bwana wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na muda wa hotuba yangu, ningependa kuweka mbele yenu baadhi ya mifano kutoka katika maisha yake matakatifu na jinsi alivyotekeleza haki za wanadamu wa tabaka mbalimbali. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkuta mtoto mdogo akilia mtaani kwamba hana mtu wa kumwangalia. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua na kumleta nyumbani kwake. Alimlisha vizuri na kumvalisha mavazi masafi, kisha alimwambia, je, hupendi umchukue Aisha kuwa mama yako na Muhammad kuwa baba yako? Nina amani kabisa kwamba hakuna mtoto atakayekuwa na bahati nzuri zaidi kuliko huyu, na hivyo ndivyo alivyojali haki za watoto. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatangazia masahaba zake kwamba kama yeyote amezulumiwa na kutaka kupiga kisasi, basi ajitokeze. Mtu mmoja alisema, mimi siku fulani nilipigwa na fimbo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkaribisha na kumruhusu ampige jinsi alivyopigwa yeye. Yule bwana alijibu, sawa, ila saa hizi umevaa kanzu, ilhali nilipopigwa mimi sikuwa na kitu mgongoni mwangu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akavuta juu kanzu yake na kumkaribisha kwa raha ya nafsi. Ila baadhi ya masahaba walikasirika kweli pia. Historia ya binadamu ilishuhudia tukio la ajabu. Hivyo yule bwana akajisogeza mbele kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkumbatia na kuanza kumbusu hapa na pale, na alianza kulia akisema, ewe Mtume wa Allah, ewe mjumbe wa Mungu, ndiyo nilivyokusudia, kwani sijui nitaishi siku ngapi baada ya hapo. Riwaya zinaeleza kwamba siku moja akaja mbedui mjini Madina na kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliomba msaada, na katika kudai alitia shuka shingoni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumvuta na kusema, ewe Muhammad, nipe mali, kwani si mali yako, ni mali ya Mungu. Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu alikasirika vibaya na kutaka kumshika yule mbedui,
lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzuia Umar. Angalieni, wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu nyingi kama kiongozi, bali mfalme wa Uarabu na yule mbidui hakuwa na haki ya kufanya hivyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyavumilia, wala hakumruhusu yeyote kwa ajili ya kumshika yule bwana aliyekuwa anakosea. Je, kuna idara ya haki za wanadamu wanaoweza kutuletea mfano wa namna hii juu ya heshima na usawa wa uraia? Kisha bwana wetu si tu kwamba alijali heshima na haki za watu wazima, bali alijali sana haki za wafu pia. Kama tumeshasikia tukio moja, na sunna yake ni shahidi sunna yake ni shahidi ya kutosha juu ya hilo. Bwana wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliagiza ndani ya hotuba yake ya Hijjatul Wida juu ya kutoa haki za wanadamu, juu ya haki za wakina mama na kwa wanababa, na alisema na tunafahamu kwamba binadamu wanakuwa na nafasi mbalimbali, anakuwa na mwanamama au nafasi ya kuwa na mke au binti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimamia haki za kila hatua na kutekeleza haki hizo kwa kiasi ambacho hakionekani popote, bali dunia iliyostaarabika ya leo inashindwa kuleta mfano wake. Na mwanamke anapewa haki ya urisi na kadhalika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mbora wenu ni yule anayewatendea wake vizuri zaidi, na mimi ni bora zaidi kuliko ninyi nyote. Je, kuna dini yoyote iliyoleta mafundisho ya namna hii? Kisha kuna haki ya wafanyakazi wa ndani, na Hazrat Anas radhiyallahu ta'ala anhu, mtumishi maalum wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alieleza hisia zake akisema, nimekaa zaidi ya miaka 10 nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye hakunikaripia hata mara moja, wala hakusema kwa nini umefanya hivyo au kwa nini hujafanya kile. Ndugu zanguni wapendwa, maisha yote ya bwana wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam yalipita katika kutoa haki za wanadamu wa kila hali, wa kila namna, na wa kila tabaka na ya kila zama, kwa kuwahurumia wanadamu zaidi kuliko mama mzazi. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alikiri na kumwambia mtume wake, au alimkataza kabisa kwamba fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, usijitoe nafsi yako au isije utajiangamiza kwa ajili ya kujuta kwa ajili ya watu hawa. Kwa nini hawapati mahitaji yao na hawawi waaminio? Kisha makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake waliiga mifano yake ya kutoa haki za wanadamu, na mbingu ya kiroho inang'aa na mifano yake mitakatifu. Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu, safari moja alipokuwa anatembea mtaani wakati wa usiku, alisikia sauti za watoto wakilia. Basi aliwatolea salamu wa hali zake na kuingia ndani, na alipojulishwa kwamba wanalia kwa ajili ya njaa, basi akarudi kwake na kuingia Baitul Mal na kubeba nafaka na vyakula mgongoni mwake mwenyewe hadi kufikisha kwao. Kisha alimsaidia mama wa nyumbani katika kuwapikia hawa watoto na kuwalisha chakula vizuri. Waliposhiba, basi akatoka nje ya hema yao akimshukuru Mola wake aliyemwezesha kutekeleza haki za raia yake. Sasa je, kuna mfano wowote unaopatikana wa makhalifa wa nabii yote mingine waliopita kabla ya bwana wetu? Wasikilizaji wapendwa, tunashuhudia katika dunia ya leo kwamba watu muda mwingine hawataki kuona sura ya wale waliowazulumu na kuwatesa, na kupenda sana kuwapigia kisasi kwa kila hali na kuwazalilisha. Lakini bwana wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam alijenga mifano mizuri ya kuwafanyia ihsani watu wa namna hiyo, ambao walimzulumu yeye na masahaba zake, pamoja na kuwaua wapenzi wake.
na siku ya ushindi wa Makka aliingia Makka na wanajeshi 10,000 wenye nguvu, na wazalimu hawa na masahaba wa mtume waliokuwa wanadhulumiwa walikuwa mbele yake. Wazalimu walikuwa wanatetemeka wakikumbuka zulma zao, ila mtoaji wa haki za binadamu na imisani wao mkubwa anawauliza hawa wazalimu, enyi watu wa Makuraish, mnaonaje? Leo nitakutendeni namna gani? Je, mnajua mnafanyiwa nini leo? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haki kisheria na kihulka pia kwamba kila mmoja wao akatwe kichwa chake, lakini bwana wetu aliyekuwa rehema tupu na mlinzi wa haki za wanadamu, hata kama wao ni maadui, basi alitoa tamko la ajabu lisilosikika na mwanadamu yeyote hapo awali kwamba izhabu antum talaqa la tasriba alaykum alyawm, nendeni wote mnaachwa huru wala hamtaulizwa leo. Sifate jamal और sifate jalal बस हर एक रंग है अदीमुल मिसाल, लिया जुल्म का अफ से इंतकाम, अलैका सलातो अलैका सलाम. Safari moja mbedui mmoja aliyeitwa Arasha akaja Maka na ngamia zake. Abu Jehel akanua ngamia, lakini hakuimpa pesa zake. Mbedui huyu alihangaika sana hapa na pale na kuonana na marais wa Maka, lakini hakuna aliyemsaidia, bali walisema wakimtania, nenda kwa Muhammad ili upate msaada. Basi yule bwana akaja kwa Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuelezea haya yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasikia kwa utulivu, wala hakuwaza kwamba huyu si Muislamu wala si jamaa yangu au si wa kabila langu na sina uwezo wa kumsaidia kizahiri. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujali haya yote na alienda naye kwa Abu Jehel na kumuuliza kwamba huyu anadai kuwa umenunua ngamia kwake na hujaimpa pesa zake. Basi Abu Jehel akapata hofu hadi rangi ya uso wake ikawa njano, na alisema, ngoja nimletee pesa. Na mara akaingia ndani na kumletea pesa. Baadaye alipoulizwa na watu wake kwamba, je, wewe ulimwogopa Muhammad? Abu Jehel akajibu, nilipomuona Muhammad sallallahu alaihi wasallam nilishuhudia ngamia mwenye hasira akisimama nyuma yake, na kama nikikataa basi atanishambulia na kunididimiza kabisa. Kutokana na tukio hilo, tungependa kuambia wale wote wanaodhulumiwa na kuteswa hapa duniani leo, wakiwa watu wa Palestina au wa Ukraini na maeneo mengine mengi ya dunia, kwamba jinsi marais wa Makka walishindwa kumsaidia Arasha, hivyo ndivyo idara zote za kutangaza haki za wanadamu watashindwa kuwapeni haki zenu. Nendeni kwa khalifa wa Masihi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Arasha, naye ataweza kuwaleteni haki zenu kwa msaada na uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwani ahadi ya inni maka ya masruro iko pamoja naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza katika hutuba ya Hijjatul Wida kwamba kila aina ya riba inafutwa, na alisema riba ya Hazrat Abbas pia nafuta na kusamehe. Na kwa tangazo hilo maelfu ya watu waliokuwa chini ya riba hivyo walipata uhai mpya. Kuna mataifa mengi ya leo yaliyo chini ya mzigo wa riba na kuteswa kila saa na kutumia sehemu kubwa ya mapato yao katika kulipia riba ya madeni yao. Na kwa ajili ya kuishika nidhamu ya riba, dunia iko hatarini mwa maisha, na hatari hiyo inaendelea kuongezeka siku hadi siku, na shetani akawachanganya akili zao, na kutokana na madhara ya nidhamu hiyo dunia inaelekea kwenye vita kuu ya tatu. Basi kama watu wa magharibi wanataka kujiepusha, wanatakiwa kurudi kwenye nidhamu ile ya uchumi iliyotangazwa na bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasikilizaji wapendwa,
wakati wa kutumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya wakina mama ilikuwa mbaya mno. Wanawake walikuwa wanauzwa na kununuliwa, na baadhi ya watu walikuwa wanawazika mabinti yao wakiwa hai kwa sababu ya kutokuwa na heshima yao. Bwana Kais, rais wa kabila la Banu Tamim, aliposlimu alieleza kwamba yeye aliwazika mabinti 8 kwa mkono wake, na alipoinua kichwa chake juu alishuhudia kuwa macho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yanatiririsha machozi kwa huruma ya mabinti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza katika hutuba ya Hijjatul Wida na alisema, ya ayuhan nasu ittaqullaha fi nisa, na kundi la wakina mama waliokuwa wanazulumiwa na kuteswa kwa karne na karne walipata huru kamili kutoka mateso yote kwa tamko hilo moja la kupata heshima na utukufu isiyopatikana kwa tamko lolote la idara hata katika historia ya binadamu toka azali, inayokuwepo kwa kauli hii ya Bwana wetu isemayo, aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo ipo chini ya miguu ya mama yenu. Maana mama yule aliyekuwa anazulumiwa na kuuzwa kama wanyama anawalishwa taji la fahari hii kwamba pepo ipo chini ya miguu yake. Je, kuna yeyote anayeweza kuleta mfano wa mafundisho haya, kuyapitia mafundisho yake ya dini au vitabu vyake anavyoviamini? Alafu manaume kwa mama wamefundishwa kuomba dua kwamba Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrat ayun, Mola wetu utujailie kwa hali zetu na watoto wetu utulivu na burudisho la macho yetu. Mwishoni mwa hotuba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nimekuachieni kitu ambacho kama mtakifuata hamtapotea, ambacho ni kitabullah na sunna ya mtume wake. Msipotee baada yangu na kuana ninyi kwa ninyi. Ole na masikitiko makubwa kwa Waislamu wa leo kwamba wameshaipa mgongo na saa hii nzito. Leo nchi za Waarabu hasa na zingine pia wanaendelea kupigana wao kwa wao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza kabisa mwishoni wa nasaha hiyo kwamba hata kama imeteuliwa mtumwa Muhabeshi kuwa kiongozi wenu na kuwaiteni kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya mtume wake, basi lazima mtamtii. Kisha aliagiza ndani ya hadisi kwamba al-imamu junnatun yuqatalu min waraihi, yani imam ni kinga huipiganwa kuwa ni nyuma yake. Wasikilizaji wapendwa, leo hii Waislamu hawawezi kujilinda na kusalimika na fitna za Dajjal na fitna za Yajuja na Majuja bila ya kujiingiza kwenye kivuli cha imamu wa zama na bila kushika kamba ya ukhalifa. Yote anayeweza kukubali au asikubali, lakini khalifa wa zama Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahu Allah ta'ala binasril aziz ndiye ile kinga iliyotajwa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Waislamu wanaweza kupata maendeleo na mafanikio hasa ya akhira kwa kufanya baiti ya imamu huyu kwa uaminifu na ikhlasi tu. Mwenyezi Mungu ameshamtuma mwana wa roho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shabaha na lengo hilo la kutoa haki za wanadamu na haki za Mungu. Na khalifa wa zama Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahu Allah ta'ala binasril aziz ana jitihada kubwa sana juu ya kutekeleza haki za wanadamu, na safari moja alisema, kila siku kabla ya kulala nafika katika kila inchi kimawazo na kuwaombea dua, na hata wakati ninapoamka na tunajua kwamba yeye huwaombea watu wote juu ya shida zao. Anawaombea wagonjwa wenye hali duni na udhaifu, anawaombea mayatima, majane na wasichana, kwa wavulana kwa ajili ya kupata kuoa au kuolewa na kupata riziki nzuri na afya njema na kuwaongoza kila saa. Sasa je, kuna kiongozi yeyote wa dunia hii, awe wa dini au hata wa dunia, anayeweza kufanya juhudi za namna hii kwa ajili ya kutekeleza haki za wanadamu?
Ndugu zanguni, nimeambiwa muda umeisha, na ningependa kumaliza hutuba hii kwa maneno matakatifu ya Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wassalam, anayesema, nimejulishwa ya kwamba miongoni mwa manabii wote yule aliyefikisha mtimilifu na safi yaliyojaa busara, na yule aliyeonesha nafsini mwake hulka bora zaidi za kiutu ndiyo Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana na kiongozi wetu. Amani na baraka za Mungu ziwe juu yake. Kisha pengine alisema, Mungu aliyekuwa anajua hali yake ya nafsini, hali yake ya undani, basi akaimpa ubora na fadhila juu ya manabii wote. Kwa hiyo wanadamu wote wanaotaka kupata fadhila ya aina yoyote au ubora, basi lazima wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kutekeleza haya yote. Allahumma amin.